Na mtazamaji, Rigathi Gachagua inaonekana hakuridhishwa kabisa na uamuzi wa William Samoei Ruto kuwahusisha wale mawaziri wanne kutoka kwenye upande wa upinzani. Kwa sababu siku ya leo Rigathi Gachagua akiwa ndani ya mahojiano na wanahabari kutoka kule Mlima Kenya, amesema ya kwamba William Samoei Ruto huo uamuzi aliufanya akiwa mwenyewe wa kuwahusisha mawaziri ambao hawakupigia kura serikali ya Kenya Kwanza ndani ya hii serikali. Jambo ambalo yeye inaonekana alilipinga kabisa. Na kama ingekuwa ni kwa uwezo wake, mtazamaji wangu, Rigathi Gachagua hangekubali wale mawaziri wanne kutoka kwenye upande wa upinzani waweze kuchaguliwa ndani ya lile baraza jipya la mawaziri la William Samoei Ruto. Yeye hakubaliani na hilo jambo kabisa, kwa sababu hajui ni kwa nini William Samoei Ruto aliwachukua mawaziri ambao hawakumpigia kura. Alichukua watu ambao walikuwa wanapinga serikali yake na sasa wanakula na wao meza moja. Na mtazamaji, nitakutafsiria tu kwa Kiingereza vile ambavyo ameweza kuzungumza siku leo pale akiwa na wale wanahabari, kwa sababu walikuwa wanaongea na lugha ya mama, lugha ya Kikuyu. Lakini mtazamaji wangu, nataka tu nikusomee vile ambavyo Rigathi Gachagua ameweza kuzungumza kuhusiana na uchaguzi wa wale mawaziri wanne ambao walitoka kwenye upande wa upinzani. Upinzani ulikuwa kazi yake ni kukosoa serikali, na yeye Rigathi Gachagua haamini vile ambavyo upinzani umepenya na kuingia ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza. I have no capacity to advise President William Ruto because he is my boss. Sometimes he listens to me and sometimes he convinces me to his decision. He has brought people who did not vote for us into the cabinet, and he is the person to explain that. My main job was to ensure that slots that were meant for Mount Kenya region were retained, to ensure that my people are taken care of. Huo ndio ujumbe wa Rigathi Gachagua akizungumza ndani ya mahojiano na wanahabari kutoka kule Mlima Kenya pale Karen siku leo, ambapo anasema ya kwamba yeye nia yake ilikuwa ni kuhakikisha kwamba wale mawaziri ambao walisimamishwa kazi waweze kurudishwa ndani katika lile baraza jipya la mawaziri la William Samoei Ruto. Lakini haikuweza kufanyika hivyo, kwa sababu tuliweza kuona baada ya baadhi ya wale mawaziri, ikiwemo mawaziri wa kutoka Mlima Kenya, kuondolewa, William Samoei Ruto alichukua mawaziri kutoka kwa upande wa upinzani. Upinzani ambao Rigathi Gachagua, ama kulingana na Rigathi Gachagua, haukumchagua William Samoei Ruto. Kwa sababu katika wale mawaziri ambao waliweza kusimamishwa kazi kutoka pale Mlima Kenya, mtazamaji wangu, ni ikiwemo aliyekuwa waziri wa kilimo Mheshimiwa Mithika Linturi, akiwemo pia waziri aliyekuwa wa public service Mheshimiwa Moses Kuria. Hao ndio baadhi ya mawaziri ambao waliweza kusimamishwa kazi kutoka pale Mlima Kenya. Na kama ingekuwa ni uwezo wa Rigathi Gachagua, mtazamaji wangu, hawa mawaziri ambao wametoka kwenye upande wa ODM hawangekuwa ndani ya serikali siku leo, na Moses Kuria pamoja na wale wengine kina Mithika Linturi wangekuwa wamerudishwa ndani ya lile baraza jipya la mawaziri katika hii serikali ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo Mheshimiwa Rigathi Gachagua anamkosoa William Samoei Ruto akisema ya kwamba yeye hakubaliani na ule uamuzi ambao ulifanywa na William Samoei Ruto akiwa pekee. Ako na uwezo wa kumpea advice, ako na uwezo wa kutoa maoni yake kuhusiana na uongozi wa William Samoei Ruto, lakini inafika mahali William Samoei Ruto anachukua jukumu la kufanya maamuzi bila Rigathi Gachagua. Na hili jambo la kuchagua mawaziri inaonekana ya kwamba Rigathi Gachagua hakuweza kuhusishwa kwa njia yoyote ile. Ndio maana yake anasema ya kwamba yeye alikuwa anapendelea wale mawaziri ambao walikuwa kutoka Mlima Kenya waweze kurudishwa kwa zile nafasi zao. Na pia mtazamaji wangu, Rigathi Gachagua amekana ya kwamba yeye hakuhusika popote kufadhili ama kusupport ama kuorganize yale maandamano ya vijana wa Generation Z ambayo yalikuwa yanaendelea hapa nchini Kenya na bado yanaendelea kupinga utawala wa William Samoei Ruto. Hivi majuzi tulianza kuona vile ambavyo maofisa wa DCI walienda hadi kwenye ofisi za Rigathi Gachagua ili kufanya upelelezi kwa wale marafiki wa Rigathi Gachagua, vile ambavyo milioni 5 ziliweza kutumika ndani ya ile ofisi ya Rigathi Gachagua, ikisemekana ya kwamba wamehusika na kufadhili yale maandamano. Yani wamekuwa kulipa vijana ili wakaandamane kupinga serikali ya William Samoei. Lakini siku ya leo Rigathi Gachagua amefafanua akasema ya kwamba
Hayo tu ni mambo ya kuwekelewa na William Samoei Ruto anawatuma maofisa wa DCI ili wakamsumbue tu Rigathi Gachagua kwa mambo yeye hajafanya. Na pia mtazamaji wangu, Rigathi Gachagua amesema ya kwamba wakati alikuwa na support ile one man, one vote, one shilling, aliweza kupokea upinzani mkubwa sana kutoka kwa viongozi ambao walikuwa ndani ya serikali, ikiongozwa na William Samoei Ruto mwenyewe. Katika kampeni zake kipindi kile alikuwa anasema ya kwamba kuna watu ambao wanaleta siasa za ukabila, kuna watu ambao wanataka kugawanya wa Kenya. Hiyo yote ilikuwa inaelekezwa kwa Rigathi Gachagua ambaye alikuwa na support one man, one vote, one shilling. Na akizungumza siku leo amesema kwamba kipindi hicho wakati alikuwa na support ile one man, one vote, one shilling, katika wale viongozi wote ambao walikuwa naongelea hiyo kitu ama wanaipinga, Raila tu pekee ndio mtu ambaye hakuweza kuzungumzia mambo ya one vote, one man, one shilling. Raila alibaki kimya, lakini viongozi wengi walikuwa wanampinga. Kwa hivyo amekuja kugundua ya kwamba Raila Amolo Odinga hana shida. Shida iko hapa kwa William Samoei Ruto. Nitakusomea tena mtazamaji wangu vile ambavyo wamezungumza siku ile, kwa sababu walikuwa wanazungumza na lugha ya nyumbani kama vile ambavyo nimekueleza, na nitakusomea tu vile ambavyo wameweza kuzungumza pia kuhusiana na hiyo one man one vote, na vile ambavyo Uhuru Kenyatta na Raila Amolo Odinga walikuwa na nia nzuri ya kusupport wa Kenya kutoka pale Mlima Kenya. I advocated for the principle of one man, one vote, one shilling. I faced resistance from many except Raila Odinga. Reflecting on Uhuru Kenyatta's and Ruto's praise for Raila, realizing that Raila was the only major supporter of Mount Kenya position, I removed the obstacles in our way, understanding that any attempt to undermine his support would ultimately be detrimental to our cause. Kwa hivyo mtazamaji wangu, kulingana na yale mahojiano ambayo yalikuwa yanafanyika siku ya leo pale Karen nyumbani kwake Deputy President Rigathi Gachagua, ni kwamba ameanza kuona ya kwamba Rigathi Gachagua pale mwaka wa 2022 ndiye alikuwa na support ama alikuwa na nia nzuri na Wakenya wa Mlima Kenya, kulingana na vile ambavyo ameanza kuona, kwa sababu walikuwa wanamchukia rais mstaafu mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwa sababu alikuwa na support baba Raila Amolo Odinga. Lakini miaka mbili baadaye Rigathi Gachagua ameanza kuona ni kweli mtu ambaye tulikuwa tunasukumiwa na rais mstaafu mheshimiwa Uhuru Kenyatta ndiye mtu ambaye alikuwa na nia nzuri kwa Wakenya kutoka hapa Mlima Kenya. Kwa sababu gani, mtazamaji wangu? Wakati William Samoei Ruto alifanya reshuffling ama wakati alikuwa anachagua baraza jipya la mawaziri, haikuwa vyema kulingana na Rigathi Gachagua kurudi kwenye upande wa upinzani kuwachukua wale mawaziri ambao hawakumpigia kura William Samoei Ruto, mawaziri ambao walikuwa wanaongea vibaya kuhusu serikali yake, mawaziri ambao walikuwa wanapinga serikali yake, yani viongozi ambao walikuwa wana organize maandamano hapa nchini Kenya ili kumngoa mamlakani. Sasa ameamua kukaa nao chini kwenye meza moja na kutengeneza serikali ambayo anaita ya broad based government. Mtazamaji, nataka tu nikupe fursa kidogo uweze kutazama huu mkanda ambao ni vile ambavyo Rigathi Gachagua ameweza kuzungumza siku leo akiwa pale Karen, ambapo alikuwa na wanahabari kutoka kule nyumbani kwao Mount Kenya. Lakini mtazamaji wangu, kabla sijafanya hivyo, kama ilivyo desturi, na kuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo uwe wa kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo hizi habari ama ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na ndigeshi ya president yoko wana wako wana vena nani ri dagiria gwita andu amere ni yangira turutaga vena na kewe gana nari ajire na vena nani na we akira andu wa Kenya ri ameri de are here ne getha thirikari ithina mbere wega na ngwici ugwa ri andu wa Kenya ucio nugo ama twina bunge ingi muno matidaga makihura magicaria kindu gya kuria na tutura ugwo kuma hende yao yathi ubeno itu ndiriaga gukorwo na andu tacio arawe wa magito hede okuda ngutume aguthi guceria kindu gya kuria makiuga I president ndareda deputy agi ni arama tari maiganira ati ndahirwo giki ni ngai na andu a Kenya tonye ndi ndeheire kuri hi meciragia ati giti giki ri ni omagireire muno ndu akuga ya ngani thuri tu maita maigana ya ngo ya thuri thuri tari ambere no na keri ngai arathi maga mundu ihinda riake na giti giki gitigirathi birwa ndweri kahinda kamwe
koguo ri hede oraira majide gushira na president ri wira akenya no gathia na mbere no tuciraga na president koguo mundu kuga ati ni ndiratumirira ira reho ucio ni ndeto cia maheni president ya itumi ciake na ti hede yake ajirie ajirie kumucariria wira o mwaka muthiru koguo ni kaundu gakoretwo gagithia na mbere kahinda karaihu koguo ri andu ni matige gucaria itumi ciara ira guka inene case ri ndeto cio ciokaga raira kerehurira tuciria ni thuitu ni ni kugega tuika tereka shagwa ri ni atumire thuyuke raira ti thuitu tutire na undu nake tondu gutire gitigitwa roire gutire mugunda akoete ndoete mutimi wako gutire kindu tungiurania nake riu ri president yagenda guthondeka andu gunake ri president ni mundu mugima na president wa Kenya tutinge mugiria riu ni itwa riake uguo njugi atiriri andu ni matige kurehe ndeto cia matuhu na ni matige kuingiria gacagua ndeto cia Raila tondu nie ndirare wakireho okoo ni machirire na president ya kemera ni akumurehere ni ndi uria machirire ni ni juri ajirire ni twachirire nake na uria tuciraga nake ni twakiguithariria kindariria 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 koguo njuge riu ndeto ya president ne na itumi ciake na uria twaugarike tumuhe kahinda tuona na tugukinya. Thank you deputy president. Ni tronire wa Kenya gutiri ndu matoi mugomo ucio wa agency vokire ni marakara mwandu wa Kenya mara makoretwo namo ni kwaga guthikiririo na andu ma minister na andu aria angi kwihura githuri na kumatahikira na yo mikore kivago ya guka guthukia mikore yo ni mamiwe ni mathima micharie anjugi atiriri moka haha ri mali vya ndu akwa ciuria igiri ni wagurire jensi mai acha niki gitumaga warie na ngania na ngania turutaga wira obici imwe sentence ithatu magithie ndeto icio ni ciekeirwo gutia ri ngathiti ri magicoka makiuma hau makerengera ngathiti ciandike nigetha magerie gucambithia obici ino yakwa mweshimwa ogwitwo gakuya wakuria Embakasi North na mweshimwa ogwitwo Meja Dong wakuria Embakasi Central Gathiru ni andu aria makoragwo makiaria ndeto cia ma Nairobi kuma riria governor twathurire anjirie kuhinyiriria andu a nyumba ino itu guku Nairobi na twamuhire kura ngiri magana matano ireko iria ciothe twarikanire nake ni arugire makoretwo makiaria. Na mtazamaji, huku mgawanyiko ukiendelea kushuhudiwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, ambapo sasa hivi inaonekana kuna utofauti kati ya Rigathi Gachagua na serikali tawala ya Kenya Kwanza, kwa sababu tumeona majuzi vile ambavyo amekuwa akifanywa uchunguzi kwa kuhusika kwake ndani ya maandamano ya vijana wa Generation Z ambayo yanaendelea hapa nchini Kenya. Na hii yote mtazamaji wangu ni kwamba Rigathi Gachagua amekuwa akisimama na Wakenya wa Mlima Kenya, anasema kwamba anasikiza ground kinyume na viongozi wengine vile ambavyo wanazungumza mtazamaji wangu. Yaani Rigathi Gachagua amejishikilia na watu wa Mlima Kenya, na yeye angependa waweze kupata share kubwa kwa hii serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu walichangia pakubwa. 47% ya ushindi wa William Samoei Ruto uliweza kutoka pale Mlima Kenya, na ndio maana yake siku zote Rigathi Gachagua huwa anapigania maendeleo mengi pale Mlima Kenya. Rigathi Gachagua huwa anapigania nafasi mingi ambazo ziko ndani ya serikali ziweze kutoka ama zipewe wa Kenya kutoka pale Mlima Kenya. Na ni kipindi hiki mtazamaji wangu Rigathi Gachagua amekuja kujutia ni kwa nini walikuwa wanampiga sana rais mstaafu mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Hangejua siku moja ya kwamba angekuja kuachwa akiwa mwenyewe, na amekuwa akifanya juhudi ili kuhakikisha kwamba anakutana na rais mstaafu mheshimiwa Uhuru Kenyatta waweze kukaa chini, waweze kulainisha mambo ya uongozi wa Mlima Kenya, kwa sababu mtazamaji wangu, kwa sasa Rigathi Gachagua anakumbwa na upinzani mkubwa sana, sio tu kwa serikali ya William Samoei Ruto, bali pia kule nyumbani kwao Mlima Kenya. Amekuwa akipingwa sana na baadhi ya viongozi ambao hawakubaliani na zile ajenda zake za kutaka kuunganisha Mlima Kenya, ambao hawakubaliani na zile ajenda zake za one man one vote one shilling. Na mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa, lakini nakuomba uweze kuacha maoni yako hapo kwenye comment section kuhusiana na mahojiano ambayo umeweza kusikia siku ya leo ya Rigathi Gachagua na wanahabari kutoka Mlima Kenya. Rigathi Gachagua inaonekana ameanza kuona sio vizuri kwa hawa mawaziri wa ODM kuingia, na itakuwaje, watafanya kazi na Rigathi Gachagua vipi kama yeye anawapinga? Yaani hakukubali kabisa hawa mawaziri wanne kutoka kwa ODM waingie ndani ya serikali, kwa sababu walikuwa wapinzani wa serikali, hawakupigia serikali ya Kenya Kwanza kura, na hilo ndio jambo ambalo Rigathi Gachagua analipinga. Hebu acha maoni yako hapo kwenye comment section mtazamaji wangu, na nikikamilisha nakukumbusha tena uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics
na pia uweze kulike, kushare na comment ndipo sasa ujumbe uweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali, nitakuwa narudi vipunde na mengi zaidi ya kukufahamisha.